atuvame. Ya Buarabu, Buarabu, kama kawaida ni bei ya kumaliza mzigo. Kikubwa nachokifanya hapa leo nimewapunguzia kabisa wadau. Leo unagonga shavu, kofi la shavu kwa shilingi 500. Unakuja kununua tumbo unagonga kwa shilingi 1000. Na kila mgongo leo nimepunguza. Baada ya buku leo ni 700. Kama kawaida wadau, bei ya kumaliza. Mwamba nimejaa tele hapa. Riziki mantashari, riziki mantaduda. Kumbuka mpenzi mteja wangu, risiti sina. Mwamba vipi? Shwala bwana. Safi kama kawaida. Kama kawaida. Naona fresh. Clear baba. Sasa una change? Ah, change hii sina. Imalize tu kiongozi. Unamaliza tu kiongozi wangu. Simamu na kaka yako. Hapa. Kwa hiyo ndapiga? Benga hayo mawili kiongozi. Alhamdulillah rabbil alamin. Na bibi. Ai. Legelege kidogo. Alhamdulillah. Kama kawaida wadau, bei ya kumaliza. Ndio tunamalizia, nataka nifunge hesabu. Bango linajieleza kama kawaida. Yap. Leo nimeshusha bei kidogo, nimeshusha. Kofi shilingi 500, ngumi ya tumbo shilingi 1000. Kama kawaida. Vipi kiongozi? Hapa haina neno. Mbili tumbo. Hapo kuna chembe. Upande huu unapiga chao. Genga, sasa kama kawaida naelewa. Digi. Nilikuwa nafikiri umesahau change. Nyongeza. Hapana. Nyongeza. Nilikuwa nafikiri umesahau change. Yara. Kama kawaida. Riziki mantaduda, riziki mantasha. Mwomba Mungu achoke japokuwa riziki sina. Risiti sina leo, nagawa bure. Waalaikum salaam sheikh. Kwema baba? Kwema tu. Heri. Umeamua kuja nini kijana? Kiongozi, si unajua? Heri. Maisha ya ndugu yangu. Penye jambo la heri. Basi tuwekrepesi. Baba, change sina. Hapana, mimi maisha yote ni yeye. Haina shida, lazima tuwekrepesi. Kwa kwa Mungu bwana, unajitafutia riziki hapo yeye. Sheikh wangu. Baba. Yaani nilikuwa nasema change sina. Vijana kaje mnapoweza kujistiri, mna kuanza kutukaba. Tunapita huko mzitani kwa raha kabisa. Wala haina taabu. Shehe wangu. Naam, haina taabu, shehe, mpokea tu pesa. Tena. Wewe kijana hasa shabab. Kiongozi. Shehe ustazi maalim. Alhaji. Mufti. Shehe, kiukweli mimi nasema tu ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mimi nimezaliwa. Kuzaliwa, sikuzaliwa watatu. Mimi naomba hii kazi. Amen.